Fabrizio. Sada. Please, naomba nisikilize. Kwa nini anakushika? Umefanya nini? Madam, tupishe. Ah, afande unakosea. Hata kama amemkamata nina haki ya kuongea naye. Sada. Please, naomba achana nao. Nisikilize. Nakusikiliza. Naenda kumwangalia mamangu. Please. Mamako? Ndio. Alafu details zote nimekuachia chumbani. Mimi sikuelewi. Mimi nataka kwenda na wewe. No. Achana na ile jambo. Nakuomba. Kaa mbali kabisa na hii issue. Please. Ngoja Kibibi anajua. Sada. Fanya kama nilivyokuelekeza. Sawa, tembea. Namtaka mrudishe Miraj. Hicho ndio kitu nataka. Huu ni mtihani mke wangu. Unajua fika kabisa kama ikikuwa ni rahisi kumrudisha Miraj basi mimi ningemrejesha. Na wewe unaongea nini? Hebu mnyamazishe mkeo. Miraj kafa yamekwisha. Mnaona sasa? Niamnielewe. Yeye mnafikiri ni kitu cha kawaida. Mnafikiri ni rahisi. Mngejua ninavyojisikia mimi, mngejua uchungu nilionao. Nasema nitafanya kitu, dunia itanishangaa. Nitafanya huo unyama uwezi kwenda bure. Mimi sio Doris lab. Mke wangu, hebu relax kwanza. Tulia kwanza. Ngoja nikuletee maji baridi, sawa? Lakini kama una joto sana. Sitaki Nelly ajiingize huko. Ikiwezekana hata kukaa hospitali, mimi don't care. Wacha akae huko hospitali. Lakini asiingie kwenye hii Francis. Panga kikosi vizuri. Miraj. God. Na hakika swala langu umelifahamu Kibibi. Emniachie. Muona nionaje mimi? Unaniona mimi mafia sana, si ndio? Habiba, tuheshimiane. Chunga kila neno linalotoka mdomoni kwako. Nimeuliza tu kwa sababu. Kwa sababu gani? Mimi naokoa na Israel. Umesahau hapa nyumbani umekuja kufanya nini? Umejisahau, si ndio? Sijasahau. Ila nimeuliza kwa sababu nipate amani ya moyo. Kama kukujua na kujua vizuri sana na kuheshimu pia. Haunijui. Bado hujanijua vizuri wewe. Hiyo heshima unayosema, jaribu kuiongeza mara mbili yake. Fika kwamba hii siku itafika. Ulijua kwamba mmoja wetu lazima akamatwe na huu mzigo. Usifikiri kwamba siku kuona ule usiku. I'm not stupid. Chap! Wewe ndio magabu.